Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mbado tuko viwanja wa Swifati Nabawiyati Karim. Lakini hapa tupo na mwalimu Maalim Saidi Peru. Mwalimu, salamu alaikum. Salamu, mashallah, na shukuru Mungu. Wema? Kwema mwalimu. Majambo yanasema? Alhamdulillah, Mungu anasaidia. Mwalimu, kwa kawaida inajulikana, yani haina haja kukuuliza wala kuzunguruka, baada ya babu ni wewe katika maiki, inafahamika. Lakini tunataka tufahamu, ilikuwa kuwaje kabla wewe nani alikuwa anashika nafasi yako? Ilikuwaje? Nani aliyekuwa anashika nafasi kabla ya wewe katika maiki? Mimi nilipotoka Islaha, nilipokuja Swifa, nilimkuta babu anaimba na kuna mtu mmoja anaitwa Juma Mbwambwala. Juma Mbwambwala, Mwenyezi Mungu kamchukua. Nilipokuja hapa nikamkuta Juma hayupo Swifa. Nilipofika mimi hapa, babu akaniambia kijana wangu karibu, nikakaribia. Nilipokaribia, inshallah kwa uwezo wa Allah, babu akanikabidhi moja kwa moja kijana wangu, sasa hivi utakuwa wewe utaimba hapa. Naam, inshallah. Mwalimu, unatunga kaswida? Mimi kiukweli kabisa kaswida situngi, ila ni mwimbaji. Yeah. Kuna miaka kadhaa ulikuwa unashiriki kudusia Manzese kutoa usaidizi katika upande wa kasda, ilivuma hivyo, ili lina ukweli kiasi gani? Kudusia tulikuwa tunashirikiana katika majambo haya. Unajua majambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakiwa mushirikiane. Mtu akiomba ushirikiano, wewe unataka kumpa ushirikiano. Kudusia walikuja Swifa, wakaomba ushirikiano, tukakubaliana inshallah, tukaenda kufanya ushirikiano nao kwa uwezo wa Allah, mpaka pale Mwenyezi Mungu avopenda ndo tukakata huyo inshallah. Sasa mwalimu, watu wengi wanakuwa wanajiuliza, na hili lipo wazi, Swifa kuna nini? Inapokuwa imeandaliwa hadhara, mwitikio unakuwa mkubwa. Ingawa unaoandaa hadhara ni wengi, mwitikio unakuwa mkubwa. Lakini si tu unakuwa mkubwa, bali hata baadhi ya madarisi zinakuwa zipo radhi kubakia hata saa 2 asubuhi. Hii inatokana na nini kwa upande wa Swifa, na kwa nini nakuwa Swifa? Kwa ukweli kabisa Swifa sisi tukienda kwanza sisi Swifa tukienda kwa shughuli za watu, hatuendi kuambia watu au wenye shughuli kuomba tupige nafasi ya kwanza, la sisi tunakuwa watu tunapata ratiba ya mwenyeji la kwanza. Alafu la pili, sisi shughuli nyingi za watu tunakuwa, kwa mfano tukipiga sisi wa kwanza, mashabiki wanaondoka. Unajua katika mambo hizi halati za Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi halati hizi zinakuwa zina na hizi halati zinakuwa watu wa kupenda. Umeona? Hata Swifa watu wengi wanaipenda na watu wengi wanaheshimu. Kwa sababu la kwanza, babu yeye wanamheshimu wala babu mtu mzima, ana hekima. Umeona? Babu akiomba ushauri kwa madrasa zingine, anatoa ushauri, hataki afiche, anatoa ushauri. Ila sasa kwa wengine watu wanaipenda Swifa kwa sababu Swifa kasida zao zinaimbwa kwa visa vya Mtume. Umeona? Kwa hiyo ndo maana watu wengi wanapenda Swifa, kasida zao zinakuwa za mafundisho ya Mtume, inakuwa za mafundisho ya jamii. Sasa mwalimu, dufu zinavyokwenda katika zama zetu unazifahamu, na katika mifumuko ya twini, utunzi wa kaswida, unafahamu kila kitu, kwa sababu hata katika pita zako unapita madrasa nyingi sana kuangalia na kutoa mchango. Una lipi la kusema kule pabaya ambapo baadhi ya madarisi wanaelekea? Una lipi la kusema? Mimi la kwangu la kusema, la kwanza, dufu bwana, shekhe wangu, dufu ni starehe. Kama dufu ni starehe, watu wapige dufu mwendo tunaotajika. Mwendo unaotajika, dufu tucheze walima washimara. Umeona?
tucheze kwa vizuri na dufu tupige kwa vizuri. Tusipige dufu mpaka mashehe wanakuja wanatudharau. Mashehe wanasema kabisa hizi dufu kubwa na kwa sio mzuri. Ila sasa kwa umeona kwa mfano kuna ndugu zetu ndio Swifati na Bawia Msoropa. Wa ndugu zetu wanapiga dufu la adabu la heshima, ndio maana unakuta Swifa na Swifa hawawezi kutengana kwa sababu dufu zao za heshima na adabu. Nasi inshallah mwalimu naomba nikutakie kheri. Pongezi sana kwa ziara nzuri. Wa hadha salamu alaikum wa la afu wa minkum inshallah.